Karibu tujifunze statistical analysis kwa kutumia software ya Microsoft Excel na SPSS. Kwenye video iliyotangulia tulijifunza kwamba decision ina natures zake. Nature ya kwanza ni decision ambayo unaifanya ukiwa na information. Unachukua maamuzi lakini information unazo. Hiyo inaitwa ni certainty. Ya pili ni uncertainty. Unafanya decision lakini hauwezi kutabiri kesho kitatokea nini. Maana hiyo ni probability. Hujui nini kesho kitatokea mara baada ya kufanya hayo maamuzi. Kwa hiyo hiyo ni decision of uncertainty. Yaani huwezi kupredict kesho. Aina ya tatu ni decision of risk. Unafanya decision lakini kuna risk utakutana nazo mbele, risk nyingi ambazo zinaweza zikakutoa kabisa kwenye maamuzi yako. Sasa kwenye video hii tutajaribu kuangalia hizo nature mbili ambazo ni nini za decision. Nature ya kwanza ni certainty, nature ya pili ni uncertainty. Okay. Kwenye certainty tulizungumza kwenye video iliyotoka ni kwamba una information, yani upo well informed. Kwa hiyo kama una decision zako tatu, unachagua ile ambayo itakuletea faida. Tulisema inaitwa MAXMAX criterion au maximization criterion. Ni criteria ambayo unaangalia ile biashara itakayokuletea faida sana. Ya pili ni hii inaitwa ni MAXMIN criterion. MAXMIN criterion ni certainty. Wewe unachagua ile biashara ambayo itakuletea hasara ndogo. Inaitwa MAXMIN criterion au minimization criterion. Ya tatu ni equal likelihood. Hii ni decision ambayo wanaifanya kwa kuangalia nini average. Tutakuja kuiona. Yaani ni realism ambayo hii ni uncertainty. Ya tano ni MINIMAX criterion. Na ya sita ni expected opportunity loss. Lakini mwisho kabisa kuna expected monetary value hii hapa ambayo na yenyewe ni decision model. So kwenye video inayofuata tutakuja kuangalia MAXMAX criterion au maximization criterion. Kwamba sasa unaangalia ile business ambayo itakuletea faida, unaiangalia vipi? Tutakuja kuangalia kwenye video inayofuata.